this week on What's in Your Kitchen. Our guest cook, Dennis, has decided he's going to be cooking for us something called gravy chicken. Aya basi, nikate hizo mbili. Thank you. My chicken is ready, my vegetables are ready. Dennis, here I come with your meat. So, tunaenda kuroast kuku yetu hapo. Sasa tunaona kuku yetu ishaanza kukua tayari. It take how long? Like less than 15 minutes. Nikuona kama ni rusha. Rusha. Well. Kuku sana. Unzi kuna mafuta. Yes, kupurikia. Don't miss What's in Your Kitchen every Sunday only on KBC. Welcome to What's in Your Kitchen, where we celebrate Kenyan and African dishes. My name is Kate Rira, and today I am comfortable. I am at Nasimi Interiors. Our guest cook today is Dennis Kinyambi. He shares his love for food and a unique recipe that I want to try, butter chicken and jira rice. Can't wait to taste that. Let's have a look at what he needs for this recipe. Today in What's in Your Kitchen, our guest cook, Dennis, has decided he's going to be cooking for us something called gravy chicken or butter chicken. And I had to take the task of getting to doing some shopping. Habari, mam? Kuko na vitu naitaji, eh? Cause nimetumwa hapa nimeambiwa nichukue tomatoes, nichukue cumin seeds, red chili, na green chili, ginger na garlic. So unipakie tafadhali ili tupike vizuri, si ndio? Tuanze na chilies. Eh. Hizi ndio moto kabisa. Hizi ni moto na kuna more spicy. Kuna more spicy. Unapima aje? Kuanzia 50. Kuanzia hizo ni za 50? Hapana. Mm-hmm. Hazijafika bado. Hazijafika bado. Nifikishie za 50. Ehe. Aya, nifanyie pia ginger na garlic. Na bado naona tukifanya red chilies. Ginger, I think hiyo inatosha? 50. Na garlic pia. Ya 50. Yes. Like that. Sasa. What about red chilies? Red chilies inaweza kuwa mzuri. Basi, naona utanifungia hizi zinanitosha. Naona kama pia naweza taka ndimu kidogo. Ndimu nipakie lime na unipakie hizi ndimu. Si ndio? Haya. Dennis has given me a long list of what he needs. I've gotten some of the few things, but I need to get some spices. Come with me. So I'm just from the market and I already got my vegetables. I had to come and get me some meat. So this is beef and goat, but I'm looking for chicken today. Chicken, yes. Sure. Chef Dennis said he's doing something called butter chicken. Have you ever had butter chicken? Yes, we have. It's tasty? It's one of my favorites. Yeah? Yeah. Okay, so maybe when we cook, we'll bring it for you. He wants chicken, and I think two or three are enough for me. Okay, yes. We can do two. Uh-huh. And we're going to give you two whole chickens. Yes. Cut at the joint. Yeah. With the skin. Okay. That should be perfect. Aya basi, nikate hizo mbili. The chicken are ready. Nice. They're ready for me. Ready for you, yes. Okay. There you go. That's the bill. Sawa. Okay, this is fair. Yeah. Asante. Anytime, sir. That's your package. Uh-huh. Thank you very much. Thank you. Most welcome. My chicken is ready. My vegetables are ready. Dennis, here I come with your meat. We traveled to Naivasha to meet Dennis Kinyambi. From scavenging the market in Ngara to arriving here in Naivasha, I'm ready to have some nice supper, courtesy of our guest cook, Dennis. I have everything he needs. I want to see
how he's going to be mixing it up in the kitchen. I'm going to direct you, but before we start, yes, let me surprise you. With what? With this one. Oh, yes, yes. Thank you. Thank in my kitchen, you have to wear the good attire. Thank you. What else is needed? Then you wash your hands. I have to wash my hands. Yes. Okay. Sawa. Shida. I'm ready now. Okay. Uwezi pika kama ujava hiyo? Uwezi. So what are we cooking today? Today we are going to cook butter chicken. Yes. And jira rice. Jira rice. Jira rice. Sijai isikia hiyo. Ujawa isikia. Inaspeliwa aje? Jira. J. J. Double E. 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 R. A. A. Jira rice. Jira rice. You're pika na butter chicken. Na butter chicken. Basi, take me through to what we have today. Here we have come closer. Mm-hmm. Are you fearing me? No, niko sawa. Yes. This is chili powder. Chili powder. This is turmeric powder. Uh-huh. This is garam masala. Yes. This is kasuri methi. Kasuri methi? Kasuri methi. What is kasuri methi? Kasuri methi is just an herb. It's a herb? Yes. I'm learning something new every day. Kasuri methi. Unaijua hiyo? Utaijulia hapa? This is salt. Salt kawaida hiyo ni sawa. This is jira we are talking about. This is the jira itself. Yes. But you know... The other name is cumin seeds. Cumin seeds? Yes. I've seen them before. Okay. Again, here we have cashew nuts. Cashew nuts. We have green cardamom. Mm-hmm. We have cloves. Yes. We have cinnamon sticks. Nice. The other bowl has a cooking cream. Okay. We have sugar. Yes. Chicken itself is here. Mm-hmm. This is rice. Yes. And then here. We have chili. Mm-hmm. Chilies, red and green, fresh chilies. Yes. We have garlic. Mm-hmm. We have tomato, ginger, onions. This is coriander leaves. Dania. Mm-hmm. It's called coriander. cooking oil. Yes. Cooking butter. Mm-hmm. And chopped garlic. Okay, sawa. Yes. So you have everything you need? I have everything I need. Mm-hmm. So what do we start with? So we are going to start with the chicken. Mm-hmm. So we are going to marinate the chicken. I want to learn how to marinate. Ebu nioneshe. We start with this. Okay. We chop the... Na uko na life skills uzuri. Araka. Eh. Natakitana hivyo ndio hata mgeni asikie nja. Nataka ushibe saa hii. Haraka. What can I be doing ukiendelea? For now, soak rice in water. Sawa. Yes. Your rice is soaking. Okay. Tunaendelea na nini sasa? Sasa tunaendelea na hii. Blending. Yeah. Tuna blend hii na garlic. Garlic. Na ginger together. Easy. Yes. Niambie ni uke gapi. Put a little more. Uh-huh. Because. That's enough. So sasa tuna blend in for marination. In for marination. Mm-hmm. But we have to add oil. For what? For such that the garlic will not turn the color. If it remains, mm-hmm. maybe we need it to use it tomorrow somewhere. Another day. Yes. Oh, now I know a new tip. So we put oil like this. Okay. Yes. Okay, let me help you blend this. Yes. Please. At least niwe kazi hata mimi nijue kupika. Bana. Isikuwe mimi sijui kupika. Yes. We add little water. Okay. Such that the machine will blend vizuri. Yeah. Okay, let me do that for you. Nice, it's okay. Looks good. Yeah. So you put it here. Mm-hmm. This is for, what is this for? For marination. For marination. Yes. Yes, for the chicken. Yes, sasa vitu ziko tayari. So we are going to marinate our chicken. Okay. So we start with a ginger garlic paste. So I'm the one helping you. Yes. Leo, mimi nafunzwa kupika. That's enough. Enough. Okay. So this some salt. Some salt. Mm-hmm. Okay.
chili powder. This kidogo is turmeric powder. Turmeric? Yes. Unaongeza pale. Hiyo ni ya color. Hiyo ni ya color. Ndio ikufanye uendelee kumesa mate. Watu wameze mate. Ini garam masala. Garam masala kidogo. Kidogo. Mhm. Sawa sawa. So our chicken we're going to mix. Uh-huh. We had oil. Some a little bit of oil, yes, I guess. Yes, okay. Yes. Okay. Like this. Uh-huh. What so else? We are going to mix it. So we mix it like this. Is there anything else we're adding? No. Salt, everything is inside. Yes, yeah. Can you help me somewhere? What? Can you cut for me the lemon? The lemon? Yes. You don't come so how? Yes. Okay. We squeeze the juice in the chicken. Okay. Yes. So our chicken is marinating. Yes. Haraka haraka upesi. Sasa, hii tutaweka kando. Acha nikuweke. Nieke. Unaweza nieke hapa? Nieke hapa nyuma. Nikuweke hapa kando. Mchele yako ndio hii? Mchele yangu ndio hiyo. Yes. So tunaekelea mchele. Mhm. So maji ndio inachemka ya mchele? Maji ndio ya mchele. Tutengeneze nini? So sasa hii tunataka tutengeneze marking sauce. Marking sauce. Hiyo ni kindi. So, leo najua kindi. Ndio sufuria. Mm. Ndio tunaenda kutumia. Okay. Tengeneza. How tunatengeneza hiyo sauce? Tunatumia nyanya. Mhm. Kitunguu. Mhm. But tunakata kubwa kubwa. Okay. So, si mimi nifanye hiyo? Fanya hiyo. Kata kubwa kubwa sababu finally we are going to blend the all the that mambo. Yeah. Nona hata mimi niko na knife skills. Mhm. Hii chakula leo ukikula? Ehe. Hai, utanisahau. So, tunaweka mafuta hapa. Mhm. Tuweke hizo spices zetu kidogo. Yes. Then from there, tuweke hii. Mhm. Ikuwe soft kidogo. Okay. Tuweke blend. Aya basi tuende kazi. Aya. Mhm. So, next tunataka kuanza na hiyo gravy. Mhm. Tunaongeza mafuta kidogo. Okay. Kwa hii gravy, ukiweka mafuta mingi, gravy itakatika, haitakuwa smooth. Oh. So, ndio maana inaitwa butter chicken. Yes. Tunatumia butter instead of oil. Lakini nimeona umeweka oil. Oil ni ya kukaranga tu hii. Mm. So, unaweka kidogo kubalance. Hii inakuja last. Okay. Yes. Ndio usikie yako ka flavor. Okay. Kuja hapa. Mhm. Tunaenda kuweka, these are the whole spices. The whole spices. Yes. Uh-huh. Cinnamon, inakaa kama mbao. Look at this thing. Inakaa kama mbao. Hii si mbao. Hii ni mbao. Hii si mbao. Unaweka zote tatu? Naweka kidogo tu, hizo zinatosha. Unakuja, unaweka hizo. Yes. Cardamom weki. Cardamom unaweka mbili ama tatu. Haitaki mingi. Haitaki mingi. Ikisha chomo kidogo ilete yako ka flavor, then tunachukua hii. Mhm. Naweka kasho na sasa. Okay. Sio kama atachukua hapa. So hii inaingia ndani sasa. Hii inaingia ndani sasa. Okay. So oh, naona imeanza kuwa ta brown. Inakaa mzuri? Na unaona masufuria zangu ni zile non stick. Sufuria mzuri mzuri. Usiangushe nyanya chini. Sijaangusha. Inaanguka kwa mistake. Koroga. Ikoroge. Hiyo inaiva. Wacha tufunike ndio ikue soft mbio mbio. Okay. Alafu maji yetu yamechemka. Okay, sawa sawa. So, mchele niko nayo. Mchele uko nayo. So kabla tuweka mchele. Yes. Tunasanga na chumvi. Chumvi. Yes. Ndio ikuwe na flavor. Yes. Okay. Chumvi kumbali inside. Lakini. Ehe. Na sasa mchele yako? So mchele yangu. Tui drain kwanza. Tui drain. Hiyo. Mchele iko inside. Ndio hiyo. Naisa funika. Iendele kupika. Shika hata hii. And just like that, our rice is cooking. We've got the gravy hapa. Hasa inaonekana kama mimi ndio chef. Kuzie ndio anaosha vyombo. But the thing is, amesema, uliniambia ukiwa jikoni unafaa kufanya nini? Clean as you go. Clean as you go. Yes. Okay, sawa. Tunataka tu blend. Ndio sasa tuikarange. Si tui blend sasa hivi?
Sindio? Ama tungoje hivi kabisa? Kabla atucha nini, tunakata hii kitunguu yenye tulikuwa tumepakisha hapa. Unataka kuiongeza wapi? Ni ya kukaranga hiyo gravy sasa. Okay. Unapika chakula za Kihindi sana? Sana Kihindi. Na chakula za Kihindi zinataka pilipili? Zinataka pilipili lakini sila. Wewe mwenye unakula pilipili mingi? Mimi hata sahi naweza kula mbili ukiangalia. Twende kazi. Twende kazi. Hii nakula. Wewe. Guys, I was in that kitchen and that pili pili definitely burnt him. But of course, being our male guest, he had to keep it tough. You're watching What's in Your Kitchen. Stay tuned. Hey, I'm going to eat pili pili mingi. Hey, I'm going to eat karangu. I'm going to eat it. Hey, uko na mchezo. Anyway, ni sawa. Sasa, anona kama hizi zimeiva. Uko shuma hapo ukunywe maji? Hakuna maji. Uko sawa? Chakula yangu inakuanga spicy. Ah, Dennis, sasa ni wakati wa gravy. Sinikuletea hii? Yes. Sawa. So, hii gravy, tunaenda kuiplend. Yes. Tunaeka bado hizi mbao? Hizo tunatoa. Na zitu mbao, zinaitwa cinnamon sticks. Sasa nitaeka wapi? Nisaidie kasahani. Weka tu hapa. Weka tu hapa. Unataka kutupa na venye bado iko na juice. Bado ni ngapi? Zilikuwa ngapi? Zilikuwa mbili, I think. Nitafute ingine. Ndiye. Scavenging for cinnamon sticks. Aya basi ndio zote ziko hapa. Aya. What else do you want? Acha nifanye. So, okay. Tunaenda kublend hii gravy. So wewe una blendi? Eh. Eh, lakini kuna kitu inachomeka huko, acha niangalie. Sema spilling over. Ukitaka kujua mchele kama imeiva iko soft vizuri, si lazima uweke kwa mdomo. Na nilikuwa nataka kukula. Unachukua tu hivi. Kidogo. Kadogo. Unakuja. Unaifinya. Hata mimi nipe. Finya. Ni moto. Unachukua tu kamoja. Chukua tu kamoja. Kamoja tu. Ukiona kanamash kabisa, hakuna kitu imebaki. Kameiva. Unajua hiyo mchele imeiva. Bas, unakumbuka bado tulikuwa tunablend gravy yetu. Yes, but tukiacha hii mchele iendelee kuchemka, itakuwa ugali. So, afadhali tuitoe kwanza, ndio tuendelee. Tupange mambo ingine. Yes. Sawa basi. As I brain. Hey, no, umenisaidia kasi leo. Nimesema hata mimi nijue kupika. Nitajulia kupika wapi. Umenisaidia sana. Nijue kupika siku ya leo. Siku zingine nitapikia wapi? Siku yenye nitakuja kwako. Hata mimi utakula chakula yangu. Unanipikia butter chicken. Tuendelee na blending. Blend gravy yetu. Yes. Alafu kwa sawa? Gravy yetu iko smooth. So sasa hapa ni hakishe hii. So hapa tunaenda kufanya vitu mbili at a time. Yes. Tunachukua kuku yetu tuweke hapa. Ianze kupika. Tuiroast hapa kwa pan. Then tukarange gravy pande ile. Okay, sawa sawa. Mimi nifanye gani? Najua hata tuko karibu kumaliza tuanze kukula. Unadhani kwa nini nakuharakisha? Si ndio hata mimi nikule. Sasa hii washa hapa tuweke kuku hapa. Sawa. So for me? Yes. Tunaenda kukaranga gravy yetu. Yes. Yenye tumeplendi. Ile ya cashews. Yes. This one. Tunaenda kukaranga, tuipatie test. Yes. So. Tunaanza na nini? Tunaeka oil. Kidogo tu? Ama hiyo imetosha? Kidogo, hiyo imetosha. Next. Tuchukue hii. Vitungu. Cloves. Cloves. Na situleka kwa gravy? Haina shida. Ndio ishike vizuri. Hii sasa tutaitoa. Yes. Na turushe hii moja. Alafu garlic, tuko na garlic pale. Garlic, chopped garlic, ingie ndani. Chopped garlic, weka yote. Tuna roast hii kitunguu, hii garlic, sababu iko na kichwa ngumu kuiva hii. Kwa nini? Haitakuwa brown ndio mbio. Si kama the same. Hizi zitaiva haraka zaidi. Okay. So hii ikileta aroma ndio tuweke hiyo sasa. Okay.
leta kitungu tuweke. Bas. So atufai kubeba na hiyo. Nafaa kubeba na hiyo. Atufai kubeba na hiyo. Yeah. Unaona? Tunabeba na hiyo weka hii. Aya. Kwambia leo ninafunzo. Ama lakini unajua nashindwa. Mimi ndio guest cook ama wewe ndio guest cook? Na kufundisha. Next time when utanipikia. Hakuna. Next time when utanipikia. Wewe nimekuleta kwa what's in your kitchen alafu mimi nafika ni kama mimi ndio niko kwa kitchen. Si nataka hata wewe ujue. It escapes. Naona kama hapo umesukuma agenda nyingine. Umesikia venye kameanza kunukia. Imeanza una the whole kitchen just smells like garlic and everything. Sasa tuko karibu kukula. So, inakaribia. TikTok, so, TikTok. File inaendelea kunini hivyo. Put oil here. Unisaidia. Some oil. There you go. So we are going to put our chicken in this pan. Yes. We are going to roast it a little bit. Let me get. So tunaenda kuroast kuku yetu hapo. Lakini pia tumekuiva inaiva. Kidogo tu ipate ka kala. Ipate tu kufunjika ikiwa kwa gravy. Okay. So sasa gravy yetu ndio hii inaendelea. Unaona je? Sufuria naona ikiwa kidogo. Unaona hii sufuria ni ndogo? Hiyo ni ndogo. Haitatosha? Haitatosha. Tunaweza tutumie nyingine kubwa. Tutumie nyingine kubwa. Oh, okay. Aya, so gravy inaendelea tu. Iko moto. Tunaongeza nini? Tunaongeza ile cumin. Cumin aka jira. Jira. Yeah. Aye. So we are going to add cumin seeds. Mingi hivyo. Inatumenga mingi? Hiyo sasa ndio inaleta taste. Aya, so hii inataka ku flip flip kidogo. Ndio sabuza hivyo. Ndio iendelee kuiva. Ndio randa yake. Sawa sawa. So sasa hiyo gravy iendelee iko so, hapa. Tunaendelea kuweka tuache kuweka gravy yetu hapa. Ndio sasa iendelee kuchemka. Unajua umebakisha mingi sana. Kwa blender. Tunaongeza maji. Usahau umwage. So Hii inaendelea tu brown. Sasa hii gravy yetu. Tunaenda kuiacha ichemke. Yes. Mpaka yenyewe ijikubali. Sasa tunaona kuku yetu ishaanza kukua tayari. It take how long? Like less than 15 minutes is ready now. Really? Yes, because imeiva mpaka ndani. Uone hata imeanza kutoa damu. Imeshaanza kujitoa damu. Yeah. So sasa tutaiweka pale. Tutaiweka kwa gravy because our gravy is almost ready. Yes. So once we put it here, tunakaranga mchele yetu, jira. Lojas je leo kwa nini mnafanyanga hivyo? Ni kuona kama ina rusha. Rusha. Wewe. Kitu sana. Unje kuna mafuta. Yes kukurikia. Wewe. Unaona sasa imetoka. Sasa iko sawa. Iko brown vizuri. Hii inaingia wapi? Masala imeshika vizuri. So tunaiweka kwa gravy. Sawa. Ni drop tu ndani. Mwangaza. Wow. Nice. So, tunaenda kufanya hivi. Tunataka kutumalizia. Tumalizie hii butter chicken. Yes. Kuna vitu hatujaweka. Yeah. Kama nini? Ningependa kuweke. Nini? Nini na nini? Hatujaweka chumvi kwa hii gravy. So we are going to add salt. Yes. We had kasuri methi. Kasuri methi. We had sugar. Sugar. We had cooking cream. And then later, yes, when it is red completely, we put butter on it. Okay. Basi tuweke kasura muti. Atunaita? Kasuri methi. Kasuri methi. Yes. So this leo is ntosoma kihindi. Sukari. Sukari ni ya nini kwa chakula? Sukari ni ya chai. Si, kwa hii recipe, inahitaji sukari. Pila hiyo, hiyo test yake iwezi kuwa hiyo tunataka. Tunakula sukari kwa chakula. Tungependa kukula pilipili kidogo. Kidogo na umbali. Kumbuka test buds hazifanani. Nataka uanze kukula pilipili kama mimi. Mpaka nizoe. Nianze hivi. 1 2 Hapana. This is kasuri methi. Kasuri methi. So hiyo sasa inapatikana kwa soko gani? Kasuri methi unaipata mostly Parklands.
mahali kuna Indian communities. Nini nyingine tunaongeza? Cream. Tunaongeza cooking cream. Mm-hmm. We are going to add our cream. Mm-hmm. You see how it looks? Yes. It's so lovely. It's so lovely. Ah, jamani. We mix it such that you can see the different color now. Yes, how lovely. Hiyo ni smart. Sasa mchele, unajua sasa mimi nataka kukibisa. Mchele sasa. Hili tunakunywa chai yetu. Toa hii, tuweke mchele. Aya, sawa. Mimi unajua mimi si kama wewe, si ati napenda kuosha vyombo kila saa. So labda vyombo zitajaa pale. Sasa asiezi jaa. So, kufika hapa. Yes. Kuku yetu iko inaendelea kuboil. Waje iboil. Sasa tuchukue nini mchele. Wacha nikuletee mchele. Hii ni ile mchele yetu, ilishaiva. Okay. So, tuanze na oil. Yes. Naeka mafuta. Sasa, in fact, nikumaliza, tunamaliza. Tunamaliza. Nini ngini unaeka next? Next ni jira. Yes. So, tunaanza na hii. Tuweke kwa mafuta like that. You can add the coriander. Okay. At least zile minimum. Unachukua. Nimesahau. Ndiyo hii. Chukua hii. Nimesahau. Nilipewa rule. Every time that you cut on the chopping board, unaichukua kwanza. Alafu ndiyo sasa unaiweka kwa. Uwendi na hiyo chopping board kila mahali. Chopping board ina bakingi pali inafaa kuwa. So, unatransfer. Iko ready weka. Unajua mimi hata venye nimezoea. Naogopa hako kamafuta. Jira imeroast vizuri. So we are going to add our rice. Unaona venye inatoka moja moja? Naiona. Moja moja kama nini? Kazijui kama nini moja moja kama? Hiyo ni medhali. Sijui hiyo. Medhali nilikuwa nataka ukamilishe hiyo medhali. Kuna medhali ya moja kwa moja? Moja moja. Moja moja kama? Kama mfua. Sasa, hii ina take ingi 30? Hiyo ina take 30 minutes. Ina take 30 minutes? Yes. Alafu hii? Hii inachukua 15 minutes. 15 minutes. Yes. Minaona kama 30 minutes zimepita. In fact, chakula yetu imeiva iko tayari. So, ni kupika tu? Sisi ndio tumechelewa kukula. Ni kukula tu? Ni kukula tu, sisi tumechelewa. But tutajuaje ni mzuri. Unajua lazima tuonje kidogo. We can test, we can test. We can test. Mchele, mchele kuna haja kuonja. Ni kuangalia tu, kukula kwa macho. Niko sawa. Iyo ni kukula kwa macho. Kula kwa macho. Tukula kwa macho before tukule kabisa. Yes, yes. Nini ingine? Butter chicken. Butter chicken. Butter chicken is ready. So, unaezataka kuonja ama naonja na nini? Unaezataka kuonja? Yes. Utaonja. Kwa sababu nimeiblend, hata mimi niliipika. Okay. This is how you taste in the kitchen before it gets to the table. Hata wewe unataka kutaste. Hata mimi waje nione. Aya, to cheers. So good. Nasikia cashew nuts. Ndiyo hiyo. Naisikia huko iko na afu iko roasted. Yes. So kuna kitu kingine imebaki? Sasa hii tumebaki na hiyo butter. Yes. Tuweke. Butter it's actually called butter chicken. It's butter chicken. Sandi so umana. We have not added butter. So we are going to add now. Hata ichukui muda. Kadogo tu. Haichukui muda hii. Nachukua tu kadogo. Kama unaweka yote. Hii ni yote. Unaikoroga ndani. Ndio ufili hiyo butter. Okay. Acha nikwambie hiyo gravy. Sasa ningekuwa na mwindi mwenzangu hapa. Ningesikia raha yake. Ningesikia raha yake. Lakini hata sisi. Tutasikia raha pia. Baya. Inaonekana hii nitakuwa napika kwa nyumba yangu frequently. Mimi nikauliza naona kama tuko tayari kwenda. We are ready to set on the table, si ndio? We are ready. Tupatane kwa meza sasa. Is ready? Yeah. We can. Nichukue sahani zangu tukule. Sawa. So. Tasavia hapo chicken. Na mimi nikusaidie kusave mchele. Tafadhali. Ndio tumalize haraka. After standing for hours cooking, tasting, our food is finally ready. Tuonesha watu ndio hii ready, ndio hii chakula yetu ya Kihindi tunakula huku Kenya. Butter chicken. And jira rice. Na nitakuonja ukiwa nyumbani usijali. Lakini ukiniongelesha vizuri, maybe nitakutumanishia nikufanyie delivery kwako. Twende tukaweke kwa meza. After standing for such a long time, it's time to enjoy that kuku.
Cooking with Dennis was such an amazing experience. I enjoyed every bit of it. From shopping in Ngara, going all the way to Western Butchery to get that nice meat, I enjoyed myself. Wewe nyumbani, itabidi ukule kwa macho. For me, wacha nishibe. Hey, sasa chakula ndio hii? Ndio hiyo. Nimemeza mate. Mbata hata karibu shibe. Karibu nishibe bana. Situweke? Ndio hiyo chakula. Si wanasema ladies first. Anza. Mtu anaanzanga na kuku ama anaanza na rice? Anza na rice. Wacha nianze na hii kwa sababu iko karibu na mimi. Sawa, sawa. Ehe. Na ka stew kidogo. Ako ka stew kanakaa vizuri. Ile inaitwa rojo. Hii si stew. Ni gravy. Yes. Nakwambia kizungu lazima kitukuzwe. I'm ready to eat. Karibu. Ready to eat. Alafu niambie. Mhm. Uniambie kama ukikuja kwangu utarudi. Kwa ground. Mhm. Mchele unaweka mimi nikupatishie hii. Sawa, asante. Wewe unapenda part gani ya kuku? Mguu ndio tamu, unajua mguu inashindanga ikifanya exercise. Ehe, hiyo ndio unapenda? Ndio hiyo sasa. So unajiwekea mguu na gravy. Aya basi, let's dig in. Sawa. Si ndio? Hata mimi nijue kama hii chakula ni ile inaweza. Sawa, karibu. Hiyo stew imeweza. Kuku iko farm. Nakumbuka ile time ilikuwa imechomeka kidogo, si kuchoma ku grill, kwenye tulikuwa na grill ama ku fry. Napata hiyo naipata kabisa, it's very good. Ndio. That was what is in your kitchen. My guest chef today, Dennis, alitufanyia chakula mzuri sana, jira rice and butter chicken. My name is Kate Rivera. Stay tuned. For Dennis's recipe, visit our Instagram or Facebook page. And remember, the full episode is up on YouTube on Sugarcane TV.